Waislamu tumesikia mengi yakizungumza juu ya Imamu al-Mahdi alayhi salam, lakini mimi nitapenda nipite katika uwanja mwingine, na darasa hii nimeweka kichwa chake cha habari kwamba al-Mahdi ni imamu na mu'min ni imamu na mu'min wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Masihi ad-Dajjal ni kafiri na muongo. Sasa jambo la kusikitisha ni kwamba mawahabi na masalafi na baadhi ya ahli sunna ambao wamejizima data huwa wanamtukuza ad-Dajjal ambaye ni kafiri na ni muongo kuliko wanavyomtukuza al-Mahdi alayhi salam. Hii inaongezea kwamba ni chuki zao juu ya Ahlul Bait alayhi salam, na hata kumdhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema katika vitabu vyao kwamba ad-Dajjal ana uwezo ule ule ambao alikuwa nao Nabii Isa alayhi salam, ambao uwezo huo Nabii Isa alipewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwao kafiri anaweza pia kupewa muujiza kama ile aliyopewa mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jambo hili hawa mashehe hawa ambao wanajiita wamesoma, mashehe wa kisalafi na kiwahabi, hawastaajabu kuona kwamba kwa nini vitabu vyao vinamtukuza zaidi Masihi ad-Dajjal. Ana miujiza mikubwa zaidi Masihi ad-Dajjal kuliko mitume wengi. Masihi ad-Dajjal kwao ambaye ni kafiri na ni muongo, anaweza kufufua watu, anaweza kuumba, anaweza kuponyesha wenye ukoma, anaweza kuponyesha vipofu kama alivyofanya Nabii Isa alayhi salam. Na Nabii Isa ametenda haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ad-Dajjal anatenda haya kwa idhini yake, kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Ndugu zangu Waislamu, mtaona kama kwamba mimi natia chumvi, lakini tutaweka wazi vitabu katika ukumbi huu. Lakini kwanza nikuchukueni katika safari yangu hii au safari yetu katika surati Ali Imran, muone Allah subhanahu wa ta'ala alivyomneemesha muumini wake Nabii Isa alayhi salam kwa sifa zake. Ni si ajabu Mwenyezi Mungu kuvua sifa zake akawapatia vipenzi vyake kama mitume zake na mawali wake, lakini sifa zake akawapatia makafiri waongo. Ni jambo la kustaajabisha sana, lakini kwa ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa jambo hili ni la kawaida tu. Wao wanastaajabu kuto kuonekana kwa Imam Mahdi, kujificha Imam Mahdi mpaka leo. Wao kitu hicho kinawaumiza sana, kinawastaajabia sana. Lakini tuendelee inshallah, kila tukienda darasa hii basi mengi yatawapambazukia ndugu zangu Waislamu. Kwanza nikuchukueni katika safari ya surati Al-Imran, sura ya 3 aya ya 49, inasema Nabii Isa wa rasulan ila bani Israil. Nabii Isa ni mtume kwa bani Israil, anawaambia anni kad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Anasema waziwazi, nimekujieni na miujiza itokayo kwa Mola wenu. Miujiza gani hiyo? Anni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati at-tayri anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Mimi nakuumbieni ndege wa udongo kama udongo, kama ndege wa udongo, napuliza alafu anakuwa ni ndege, anaruka biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa udriul akmah, na ninaponyesha vipofu, wal abrasa, na wenye ugonjwa wa ngozi. Wa uhyil mauta, na ninahuisha wafu biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na ninakwambieni na uwezo wa kuambieni vitu gani mlivyoweka katika storage zenu, katika hazina zenu, katika sehemu zenu, katika nyumba zenu, na vitu gani mnakula. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Yote hayo ni kuna dalili za wazi kwenu kama nyinyi ni waumini. Wengine wamesema unabikum bima taakulun, na uwezo kukwambieni vyakula gani vizuri mle ili kukujengeeni afya zenu. Wama tadakhirun, na vitu gani mviweke ndani mvistore ili vije viwafae wakati wa shida. Wengine wanafasiri hivi. Alimradi nukta yangu hapa ni kutaka kuonesha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Nabii Isa ametoa sifa zake hizi na akamkabidhi Nabii Isa na akatenda kama matendo ya Mwenyezi Mungu yalivyo kwa idhini yake. Lakini tunaponasibisha miujiza kwa Imamu al-Mahdi ambaye na yeye ni muumini ambaye ametabiriwa kuja, mawahabi wanaona ni tabu sana. Naam, tuendelee, tumalize kupelekeni kwenye safari nyingine ya surati al-Maida inayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumpa sifa zake muumini, naam, kama Nabii Isa alayhi salam na waumini wengine maswahaba. Tuliyokusema kuona miujiza ambayo maswahaba waliitenda yamo katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, lakini hawastaajabu. Matabiina wamefanya miujiza mikubwa kama ya Nabii Ibrahim. At-tabi'i anaingizwa katika moto
na mtume wa uongo Abul Aswad al-Unsi, moto unawaka mpaka unamalizika, lakini anatoka hai Abu Muslim al-Khawlani kama alivyotoka Nabii Ibrahim katika moto huo. Lakini napohusishwa miujiza kama hii kwa Imam al-Mahdi alayhi salam, ambaye ni mjukuu wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza wanasema huyo hajazaliwa, hayuko huyo, haiwezekani, sio hivi. Watu wote wema, wawe ni masahaba au matabiina au tabi'ina, wanaweza kufanya miujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa Imam al-Mahdi alayhi salam katika akili za mawahabi na katika akili za masalafi. Surat al-Maida aya 110, idh qala Allah ya Isa ibn Maryam idhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil quds. Neema ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Isa, alimtia nguvu kwa ruhul quds, Roho Mtakatifu. Tukallimu an-nasa fil mahdi, alikuwa na uwezo wa kuzungumza katika al-Mahdi. Sasa huyu ni wali wa Mwenyezi Mungu na ni mtume, anaweza kusema maneno ya maana akiwa katika kitanda kama ni mtoto mchanga anasema wakahla, na alipokuwa mtu mzima pia alikuwa akisema maneno ya maana ya wahi, wa idha allamtuka alkitaba. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu anaweza akayafanya kwa nabii Isa tu, kama na kwamba wanamfanya Mungu, wanampangilia Mungu, wanamwekea Mungu mipaka kwamba anaweza kuyafanya haya kwa nabii Isa tu peke yake, hawezi kuyafanya kwa watu wengine, wakati Mwenyezi Mungu amesema wa asbagha ni'mahu alaykum dhahiran wa batina, ameieneza neema yake dhahir na batin, neema zake kwa watu wote. Naam, kwa hivyo aya inasema wazi, alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinatan min an-nas man yujadilu fi Allah bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Wako watu wanazungumza juu ya Allah bighairi ilmin, bila elimu, wala huda wala uongofu, wala kitabin munir, wala dalili ya kitabu. Kwa tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumpa neema hizi, sio Isa ibn Maryam peke yake, bali ana uwezo wa kumpa kila mwanadamu anayemtaka, sababu amesema na wa asbagha alaikum ni'amahu, ameziweka, amezipangusa neema zake kwenu, amekupa pambeni kwa neema zake, dhahiratan wa batina, dhahir na batin, neema zilizokuwa dhahiri na batin amewapa mwanadamu, na anampa mtakaye kwa kadri anayoitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukirudi katika Surat al-Maida unakuta kwamba mmoja wa hawa alikuwa ni Nabii Isa alayhi salam, alipewa neema hii ya kuzungumza akiwa mchanga na akizungumza maneno mazuri akiwa mtu mzima wa kahla. Naam, wa idha allamtuka alkitaba wal hikma, Mwenyezi Mungu alimsomesha kitabu na hikma wa Tawrat wal Injil. Wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi idhni, na pale ulipoumba ndege au udongo kwa idhni yangu, fatamfuku fiha fatakunu tayra bi idhni, ukapuliza na akawa ndege kwa idhni yangu. Wa tubri'u al-akma, unaponyesha wenye upofu, wal abrasa, wenye ugonjwa wa ngozi, mbalanga, bi idhni, kwa idhni yangu. Bado Mwenyezi Mungu anarudia neno idhni, idhni yake. Wa idh tukhrijul mauta bi idhni, ulipofufua wafu kwa idhni yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bil bayinat, nilipowazuia bani Israili wasikudhuru ulipowajia kwa uongofu kwa wao uliokuwa wazi. Faqala alladhina kafaru minhum, wakasema wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, huu ulikuwa ni uchawi tuliodhahiri. Wakamtuhumu Nabii Isa na uchawi, kama mawahabi wanamtuhumu Imam al-Mahdi kwamba ni mtu asiyekuwepo na kwamba atoke kama na uwezo aje pigane naye. Kuna mwahabi kwa ujuha wake anasema na atoke huyo al-Mahdi aje pigane na mimi ngumi. Mahdi akitoka kupigana naye ngumi atakuwa amekupa sharafu kubwa, wakati wewe huna sharafu hiyo. Sharafu gani wewe unayo ya kuonana na al-Mahdi? Kuna sharafu gani unayo wewe ya kuja Imam Mahdi umuone wewe? Sharafu gani unayo? Una sharafu? Baada ya kusema neno hayo unaonekana wazi kwamba sharafu yako ni duni, ni chini, iko chini. Mtu mwenye murua, mwenye akili timamu hawezi kudai maneno hayo. Naam, kwa tukirudi sasa katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, sifa hizi ambazo amepewa Mwenyezi Mungu Isa ibn Maryam alayhi salam, Ahlusunna wal Jamaa wamesema sifa hizi anazo ad-Dajjal. Wamemsingizia mtume kwamba mtume kasema kwamba ad-Dajjal naye atapewa sifa hizi na Allah subhanahu wa ta'ala ambazo alipewa nani? Isa ibn Maryam. Tuangalie, nikuchukueni sasa hivi mpaka katika riwaya ya Musnad Ahmad bin Hanbal juzuu ya 5 ukurasa wa 13 na kitabu cha Majma'u Zawaid juzuu ya 7 ukurasa wa 336. Na riwaya hizi wanasema rijaluhu rijalus sahih. Naam,
Tutaweka riwaya hizi insha Allah. Naam, anasema riwaya ya kwanza hiyo tutaisoma. Riwaya ya kwanza, anna dajjal, kwamba dajjal yati ala qaumin fayad'uuhum, atakuja kwa watu watawalingania, fayu'minuna bihi, watamwamini, wayastajibuna lahu, na watamfuata, ya'muru samaa fatamtiru al-ard, atamrisha mbingu zitatoa mvua. Ana uwezo huo wa kunyesha mvua dajjal. Mwenyezi Mungu uwezo huu ni wake, lakini dajjali atakuwa na uwezo wa kuwalingania watu kwa miujiza wa muamini. Yani mtu ni mpotezaji, lakini Mungu anampa uwezo mkubwa wa kuwapoteza watu zaidi. Halafu Mwenyezi Mungu huyo huyo anakwenda kuwaadhibu watu waliomfuata dajjal. Wamemfanya Mwenyezi Mungu ni dhalim. Ahlusunna wal Jamaa wamemfanya Mwenyezi Mungu ni dhalim kiasi hiki. Ya'muru samaa fatumtira wal arda fatumtira, amrisha mbingu zitoe maji, zitoe mvua, na ardhi yote mimea yake. Wakati Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema inna sawabna al-maa sabba wa ambatna fiha habban wa 'inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ulba wa fakiyatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Mwenyezi Mungu anajinasibishia yeye mwenyewe uwezo wa kuleta maji mbinguni na uwezo wa kuotesha mimea tofauti, ameyataja katika sura hii. Lakini Ahlusunna wal Jamaa katika riwaya haya ambayo wanayanasibisha kwa Mtume wanasema kwamba ati Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kunyesha mvua dajjal na wa kuotesha mimea dajjal. Islamu na kundi kwa jumla, riwaya inaendelea kusema thumma yati alqauma fayad'uuhum, kisha atakuja na watu wengine atawalingania dini yake, fayarudduna alayhi lahu, watakataa kauli yake, hawatamwamini. Lakini angalia, ana uwezo kuadhibu watu hao, fayansarifu anhum, ataondoka, fayasbihuna mumhilina laysa biaydihim shay'un min amwalihim, watafilisika, watakuwa hawana mali, hawana chochote, haherohi, watakuwa na ukame katika maeneo yao. Angalia, Mungu Allah anampa uwezo mtu wa kuweza kufanya yote haya, halafu akawaadhibu kama wakimfuata huyo dajjal. Wanamfanya Mungu anakuwa ni dhalim kiasi hiki, Ahlusunna wal Jamaa. Halafu wanastaajabu miujiza ya Mungu kumhifadhi al-Imamu al-Mahdi na maadui zake mpaka wakati ambao wanataka yeye mwenyewe amtoe. Watu hawa akili zao sijui kama zinaelewa hivi au ndio wamejizima data hivyo, kwa sababu ile swala ndio wanalo mashia tu, kwa hivyo wao tayari kupingana na mashia tu. Kwa hivyo riwaya inaendelea, wayamuru bil khirbati fayaqulu laha ikhriji kunuza, atapita katika sehemu ya ardhi kavu, ataiambia atoa hazina zako. Ardhi anaiamrisha ardhi. Huyu mtu ana wilaya tutakwinia. Naposema kwamba auliyaullah, mawali wa Mwenyezi Mungu, na maimamu na mitume wana wilaya tutakwinia, wana nguvu za miujiza inatoka kwa Mungu. Hawa wanashangaa kwa nini tunaamini kwamba maimamu wetu wana wilaya tutakwinia, pamoja na kwamba sisi imani ya kishia unaweza kuamshia usiamini kwamba maimamu wana wilaya tutakwinia, lakini pamoja na hayo wanakataa. Lakini wanampa wilaya tutakwinia ad-Dajjal, ambaye ni kadhab, ambaye ni kafir na ni muongo. Hizi ni akili za Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hivyo huyu, kwa mujibu wa wilaya tutakwinia alionayo huyu Dajjal, anasema akhriji kunuza tibaahu kunuzaha, zitatoka dhahabu, mshaba, hizo tanzanite, kaya asibi nahli. Hizi mali zitamfuata huyu Dajjali kama nyuki anavyofuatwa, yule kiongozi wa nyuki anavyofuatwa na nyuki. Thumma yad'u rajulan mumtali'a shababan fayadribuhu bisayf, kisha atamwita kijana mdogo shababi mwenye afya yake, atampiga kwa upanga, fayaqta'uhu juz'ain, atamkata sehemu mbili, ramiyat al-gharad, naam, akamkata hapo hapo. Thumma yad'uhu fayaqbal, kisha atamwita, atazinduka, wayatahallalu wajhahu yadhahaku, huku uso wake unang'ara na anacheka. Kwa hiyo huyu mtu ana uwezo kumuua mtu na ana uwezo wa kumfufua mtu, muujiza mkubwa ambao Mwenyezi Mungu amesema yeye mwenyewe peke yake ndiye ambaye yuhyi al-mauta, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndiye Mungu peke yake. Lakini Dajjali wa Ahlusunna wal Jamaa amekuwa ni Mungu, anaua na anafufua bil asafi shadid. Naam, pamoja na kumpa ad-Dajjal ambaye ni muongo, kadhabu, kafir, sifa za Mungu, Ahlusunna wal Jamaa hawana habari, hawashughuliki, hawajali, hawastaajabu. Wanakuja kustaajabu kwenye kisa cha Imamu al-Mahdi alayhi salam, ambacho tumekitegemeza kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoambiwa kwa Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe atakayemleta Mahdi na yeye mwenyewe
alimnusuru na maadui zake, ikifika wakati wa kumtoa atamtoa. Na falsafa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala weka mbali waja zake, maficha usionekane, iko katika Uislamu. Kuna kisa cha Khidri na Musa alayhi salam, kuna kisa cha Nabii Idris ambacho ahli sunna jamaa wanaamini yuko mbinguni, kuna kisa cha huyu Dajjal ambaye amefichwa huko katika kisiwa huko mbali, hatujui nani anampa chakula, kama katiwa mnyororo, kafungwa kwa mnyororo, hatujui nani anampa chakula, nani anakaa naye huko katika kisiwa. Tutakuja kuieleza hadithi ya Dajjal kama ilivyoelezwa na Tamim Dari katika Sahihi Muslim, kisa cha ajabu sana. Lakini ahli sunna wal jamaa hawaoni tabu kiamini, hawastaajabu, hawaoni kwamba nini uongo, wako tu wanakiamini. Inapokuja katika suala la Imam al-Mahdi ambaye ni mu'min na khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawaona wanafungua midomo yao, wanafanya istizai. Mmoja katika mawahabi anaomba Imam Mahdi aje ajitokeze apigane naye kwa ngumi. Angalia uzandiki wa mtu huyu. Naam, tukiendelea katika riwaya nyingine inasema kwamba Imam al-Mahdi alayhi salam, samahani, Dajjal alayhi la'na, inasema annahu yubri'u al-akma, ataponyesha vipofu, wal abrasa, na wenye ugonjwa wa ngozi, wa yuhyi al-mauta, atafufua watu. Na vile vile sifa hizo za Mungu, sifa ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Isa alayhi salam. Lakini leo ahli sunna wal jamaa wanatunga hadithi, wanamsingizia mtume kwamba amesema Dajjali kafir, atakuwa na sifa zile zile ambazo Mungu aliwapa mawali wake, na bado mashaikhi hawastaajabu. Kad akhraja Ahmadu fi musnadihi an Sumrata bin Jundub, ametoa Imam Ahmad kwa sanadi ya Sumra bin Jundub anna Rasulullah wa mtume qala, alisema inna ad-dajjala kharij, hakika Dajjal atatoka, hakuna shaka. Wa huwa a'waru 'ainu shimal, atakuwa ni kipofu jicho lake la kushoto. Alaiha dhafratan ghalidha, naam, litakuwa na kama chongo. Wa inna yubri'u al-akma wal abrasa wa yuhyi al-mauta, na ataponyesha vipofu na wenye subhanahu ugonjwa wa ngozi, wa yuhyi al-mauta, na atahuisha wafu. Naam, sasa miujiza mikubwa hii anapewa kafir ad-Dajjal. Lakini ukimwambia msuni yoyote, shekhe yoyote, wale sunna wa jamaa muwahabi, kwamba Imam Mahdi amewekwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonekani kwa macho ya watu, ingawa anaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, anakataa wazi wazi swala hili, pamoja na kujua kwamba huyu al-Mahdi tunayemsema sisi ni waliyu min awliyaillah, ni katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika dhurriyati nabii, na katika kizazi cha mtume. Unasibi na chuki kubwa zilioje juu ya kizazi cha mtume na juu ya wali wa Mwenyezi Mungu. Lakini sifa nzuri anapewa Dajjal, miujiza mikubwa anapewa Dajjal, hata miujiza ambayo ni sifa za Mwenyezi Mungu mwenyewe anapewa Dajjal kafir ambaye ni muongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tunaendelea inshallah kuziangalia riwaya hizi inshallah mpaka kieleweke, na tumueleze Imam Mahdi kama alivyoelezwa katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa na katika vitabu vya Kishia, ili tatizo hili liondoke tena, wasije wengine wakaendelea kuwadanganya watu, kwa sababu nia zao sio kutoa darasa, nia zao ni kuwadanganya watu, nia zao ni kutafuta kiki kwa kutokana Ushia. Lakini tuko hapa tunaangalia kwa makini inshallah darasa hizi, huenda inshallah Mwenyezi Mungu akaleta faraja. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza, naendelea. Wassalamu alaikum.